Soko la Emali Nicholas Mutuku sasa amemrai gavana wa kaunti ya Makueni kuhakikisha kwamba ujenzi wa soko hilo umepewa kipaumbele ili kuwasaidia wanabiashara kuendesha shughuli zao kwa njia ya uratibu. Hebu natupate taarifa hiyo pia. Ukarabati wa soko hilo la Emali ulinuia kunufaisha mamia wafanyabiashara na ulisimamishwa baada ya mhandisi mkuu na wafanyikazi kususia ujenzi kwani fedha za malipo zikuwasilishwe kwa muda ufaao. Mwenyekiti wa kamati inayosimamia ujenzi wa soko hilo Nicholas Mutuku sasa ameirai serikali ya kaunti ya Makueni kusuluhisha changamoto hizo na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanarejea kwa soko hilo ili kujimudu kimaisha kwani wengi wao wanalilia kusambaratishwa kwa biashara zao. Sisi kama PMC tukaa chini na director na wahusika wote wa huu mradi tukakia conductor pesa. Na for the last 1 month, hakuna kitu mekua kiendelea kwa umradi. Tulimsanyia, as we are talking, mradi umefika 50%. Over 50%, around 60%. Na aja pewa pesa. Soko hilo lililojengwa chini ya mradi wa World Bank. Lisimamishwa likiwa limesalia 40% kabla ya kumalizwa. Mhandisi mkuu wa mradi huo, Philip Kathinzi, ameashiria kwamba ujenzi wa soko hilo utendelea fedha zikiwasilishwa na unaratibiwa kumalizwa mwezi ujao, akiomba serikali ya kaunti na washikadau husika kuwajibika ipasavyo. We have done 4 months na the Wolf project, it is at 60% and we are hoping to finish by December, the completion time. Kazi imekuwa tukiendelea vizuri. We are hoping to begin the earthworks on Monday, come next week. Sababu mfua iko karibu kuanza kunyesha hand time na kikipata kama drainage haziko tayari, itakuwa a very big challenge kwetu. Yen Kitani, Look Up TV.